affection for prejudice. Professor, I, Joseph Dengue Gandgalo, have been appointed a member of the task force of the proposed master at university. Pia inajulikana kuwa na wananchi hasa viongozi ambao wamehitimu masomo ya hali ya juu kama Dr. Fabudana na wengine wengi walisoma na wakawa na vyuo vikuu serikalini, vyuo vikuu kwa private sector na watu wengine. Inajulikana kutoka Northern Kenya mzima, county ikiwa na wasomi wengi fanya tofauti, wamechangia maendeleo ya nchi hii. Na kwa muda sasa, maendeleo yetu vile inaelekea upande ya elimu, kaunti hii imeweza kutuma watu wengi kwa second schools, na tukiangalia siku za hapa awali, watoto wetu wengi kwa shule ya sekondari wanaenda Meru na wanaenda sehemu zingine, wakiwa wengi sana. Lakini tuko na bahati tangu ugatuzi, tangu tuwe na serikali ya kaunti, tunaanza kuona dalili ya watoto wengi kurudi na kusoma nyumbani kwa sababu hali standard ya shule inaenda juu. Watoto wanaanza kupita vizuri kwa secondary school na wengi wanarudi nyumbani. Sasa ukiangalia sehemu shule kama Kavalera, Loko Girls, Kona Girls, Chalmi Boys, Northall, Moyale, Sololo, Esamis, Nyangalani, shule hii sasa imeanza kuongezeka na pia wengi wanaanza kufanya vizuri, na wananchi na wazazi wanaanza kuwa na imani ya kwamba watoto hata wakisoma nyumbani, hata kama wanasoma day school, bora tu wawe na nidhamu nzuri wanaweza kupita. Na kazi ya kaunti hasa kwa upande ya elimu inaangalia tu ile nursery schools na polytechnics. Lakini sisi wakati nimechaguliwa tulibuni kamati ya kutembea kila shule vile vile tunaweza kuboresha hali yetu ya secondary school. Na tunafurahi sasa inaelekea kwa nzuri. Lakini sasa tumeanza kushangaa watoto wetu wakimaliza secondary school wataenda wapi? Wengi wanaenda university, lakini wanaenda university sehemu kama Meru, Nairobi na sehemu zingine. Hata wengine kama Kisumu, Bondo, Kakamega, Masindi, Muliro, kila kona ya nchi hii, Garissa. Na tuliona hii inachukua rasilimali nyingi ya kaunti hii na ya wazazi. Kwa sababu mtoto akienda kusoma shule ya university mbali kama hiyo, kando na karo anahitaji mali ya kulala, anahitaji chakula, anahitaji transport. So tumeona ya kwamba hii inakuwa mzigo kubwa zaidi kwa wazazi. Na tukaona hakuna njia nyingine tunaweza kupunguza gharama kwa wananchi bali tuwe na university yetu. University ambayo inatambulika Kenya nzima, university ya kipekee ya kwanza ya County Marsabit. Kwa sababu hiyo mimi nimebuni tume ya kutusaidia kuangalia na kufanya kuzungumza na wananchi, ya kupata hoja kutoka wananchi ili watuambie tutaweka university ikiwa inapeana courses gani, tutaweka wapi kaunti hii, na courses hipi ambazo zitaanza.